Basi kwanza kabisa nataka kusema nirusha makofi ya Nyayo kidogo kwa Raila Amolo Odinga. Moja, mbili, tatu, Kongo imezini. Asante sana. Basi nataka kusema kwamba mnajua ya kwamba haraka haraka, I don't have the written speech, I'll be very fast. Ni kwamba mtu ambaye anaweza kuokoa inji hii ni mmoja peke yake, Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia kuondoa mambo na takataka ya kabila katika inji ni huyu peke yake, Azimio la Umoja. Hakuna njia ingine. Kwa nini jina la Mandela liko juu? Ni kwa sababu aliweza kusaidia Waafrika na hakuwa na ubinafsi. Na Mandela wa Kenya si mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Sasa waje nilete Raila Amolo Odinga wa mashinani wakati baba ako Nairobi. Nilete nisilete? Aya, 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 aya. Mjambo, mjambo na nchi. Mjambo tena. Hii nchi tumeitoa mbali. Najua mimi mwenyewe niliwekwa jina miaka nane, nikakaa maximum fever, tukahakikisha tumeleta devolution, tumeleta demokrasia katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba lazima tusonge mbele kama Wakenya haraka haraka. Najua katika hii Kalenjin area pamoja na mzee Menjo walisema nibadilishe jina ati niitwe Raila Amolo Odinga Ramadhi. Sasa nimefurahi kwa sababu niko nyumbani na kwa sababu ya wazee wetu ambao waliondoka dunia hii na walikuwa wanapigania demokrasia katika nchi ya Kenya. Piga mabinto, Maurice Rene, Alexander Ramugei, George Mseta Nyona, Martin Shikuku, Weko Mola Kijana, Masinde Muliro, Mama Philomena Chelagat, pamoja na baba yangu Raila, baba yangu Odinga, walifanya kazi kubwa kweli kweli. Tukaweza kukomboa inchi na tunasonga mbele. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema asante sana. Baba wewe unanitumia kitu lakini leo situme, iko fuliza ya corona, nipatie. Haya, wacha sasa tusome resolution yetu ya hapa Uasin Gishu County. Haya daktari, karibu. Haya, haya sasa. Haya daktari, karibu.